kile umepewa na Mungu kisitoke kwako. Amen. Kisitoke kwako. Amen. Sema hakitatoka kwangu. Hakitatoka kwangu. Hii ni wiki ya kupewa roho ya kuweza kukaa na vitu. Amen. Naweza pewa vitu lakini ukakosa roho ya kukaa na vitu. Amen. Na kwa maana au na roho ya kukaa na vitu, vitu vikija vinaenda. Vitu vikija vinapotea. Vitu vikija vinakukataa. Yale ambayo unafaa uyaone yakiendelea kuonekana kwa maisha yako, badala uendelee kuyaona yanakuja na yanapotea mbele zako. Na kuombea wiki hii ambacho ni chako kitabaki na wewe. Wasema kilicho chako utabaki nacho. Sema amina nzuri. Kile ambacho ni chako akitatoka mikononi mwako. Hata kama nyota yako ipotea, tumepewa nguvu ya mvuto, tumeshaivuta na kuna mtu wa kuchukua tena kwa jina la Yesu Kristo. Ni kama nasema mchana wa leo, ile nafasi ambayo sasa umefika, mambo na kupoteza ni kama inaisha.
jina la Yesu Kristo. Najua watu wanakimbizana nacho, hawatawezana nacho, hawatawezana nacho, hawatawezana nacho. Masomo niliyosoma hawatawezana nayo, ndio hiyo nayo hawatawezana nayo, ndio hiyo nayo kwa biashara hawatawezana nayo. Ninana nacho kwa hiyo neema, kwa jina la Yesu chukua biashara, kwa jina la Yesu Kristo. Unabaki nafi, unakuwa mbali sana. Amen.
zina roho ya kutulia. Bwana kajibu mkubwa. Amen. Kile kikikucha kushapa kwa vile magonjo yatakucha. Amen. Si ni kweli? Amen. Zikikucha kushatafuta litatizo linaangusha kwa maisha yako. Amen. Sasa unaacha kushughulikia miradi yako mipango yako, unaanza kushughulikia matatizo. Nasikia uchungu. Maana kuna kulia watu ambao wangefaa kuwa sahihi wa kumbali sana. Yaani nikikuangalia kwa ulimwengu wa kiroho naona huko. Yaani kwa ulimwengu picha kiroho naona huko mbali sana. Lakini katika ulimwengu wa kuonekana na kuona tu hapa hapa. Sasa mimi na kile kutoa hapo ulipo kiko kwenye kikundi ambacho ninakutoa kwa jina la Yesu Kristo. Ni kama ninapata watu watatu wa kupeleka na wabeba naenda na kwa jina la Yesu Kristo. Utakana na vitu mpaka uchoke wewe mwenyewe. Amen. Hey. Amen. Sio nzuri. Yaani ukale mpaka wewe mwenyewe ndio unachoka. Unasema hapana. Eh, hapana, hii imekaa sana. Hii hapana. Lakini ni makosa vikija vinaenda. Ndio nikwambia jana katika kitabu cha Samuel wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Oh, thank you Jesus. Samuel wa pili 16. Mstari wa ile maana inasema ndipo mfalme akamwambia Siba, tazama yote yaliyokuwa ni mali ya Mefibosheti ni yako. Ala. Tazama mali yote iliyokuwa ni ya Mefibosheti kuanzia sasa ni yako. Amen. So kama Siba alikuwa ameshapokonywa ikapewa yule anayestahili. Sasa anayestahili kukaa nayo kwa sababu ana roho ya kupoteza. Hiyo mali inapotokana mikononi mwake inaushikana kwa yule ambaye alikuwa nayo mwanzo. Amen. Kuna vitu napata ufunuo hapo. Vilichukuliwa na waganga na wachawi. Si ndio? Na baada ya kuomba ukapata neema ikaletwa. Amen. Baada ya kuletwa sijui mmetoka nini tena, hao wachawi wakachukua tena. Ndio maana nina uchungu na hasira. Unafaa kosa hiyo kumbali na utaenda kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Sima ni kama mchawi wa Mefibosheti. Si ni kweli? Sima ni kama mchawi wa Mefibosheti. Maanake alifukuza mtoto nyumbani. Kuna watu tumefukuzwa kwa mali zetu. Tumefukuzwa kwa mafanikio yetu. Amen. Tumefukuzwa kwa baraka zetu. Amen. Yaani mtu kasema tu anatafuta vile ambavyo atakupeleka mbali. Anakupeleka mbali na baraka zako. Ninakuleta katika jina la Yesu Kristo. Nasema leo nakuleta karibu katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna uwezo wa kupeleka watu mbali, kuna uwezo pia kuleta watu karibu na baraka zako kwa jina la Yesu Kristo. Nashukuru amina, safari yako ianze siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unajua mimi Mefibosheti amepelekwa mbali. Anaishi maisha ambayo ni magumu na mazito. Lakini kwao kuna mali nyingi. Oh, napata revelation hapo. Kuna mlevu unakaa, lakini hiyo life sio life yako. Amen. Kuna maisha unakaa, lakini hayo sio maisha halisi yako. Maana huyo mtoto kama baba yake angekuwa yuko hai, hashingeweza kuwa mbali na baba yake, hashingeweza kuwa mbali na mali zao. Lakini kwa maana baba amekufa na babu amekufa, aliyebaki ni mfanyikazi. Mfanyikazi akageuza serikali na akamwambia haona chako hapa.
kesho. Mbona toko nenda kushuhudia yale ambayo ni nani anapokea kile maneno na shemo na toko kwa nyumba hii. Mbona nenda kutestify makuu ya Mungu. Bwana Yesu tena katika maisha yako. Tumechoka kukaa katika eneo lisilo na vitu vyote kwa jina la Yesu. Mbona jua mtu amekaa mahali pasipo na vitu vyake. Inapiga na kuwa mwana kutumia vitu. Anakuwa na wasiwasi na kutumia vitu. Sema baba yangu ni mfano wa falme. Na kama yeye ni mfano wa falme, point 1, point 2. Kila mwana wa falme anafaa kusherehekea baraka za babaye. Amen. Amen. Sasa hizi kutana na roho wa uhuru anatembea na mguu chuma kwa barabara. Ni kama unalipata. Amen. Wewe kutana na roho wa uhuru anatembea mguchumi hapa sokapo serene akipata ni nani yule kwa huu kwanza itaanzaje kwanza hata hizi ndani ni wapi si ni kweli hata hizi kinaenda serene ni wapi lakini wao ndio serene wa mjiko wa ipo ayo mpaka soko moko amen bana Yesu vipiwe amen i kuna mambo ni nyumba za rais rais na kujua wote. Kwa dogo lengi kuna kwenye mbaza rais rais. Amen. Ule ambapo nyumba na nyumba ni ya tatu. Kwa mwezi. Si ndio hiyo? Ndio. Eh? Ni ya tatu kwa mwezi? Amen. Eh? Wapo wakiongea mambo ya kulipa 50k per month rent. Nasema eh? Eh? Nini nasema nini? Kwa sababu hiyo nini unasema? Eh, hiyo nini nini unasema? Ni mshahara wa wangafa na manenini. Anasema that's my rent. 50k just my rent. Sikama 50k ni rent. Je, matumizi yake? Unajua maisha maisha gharama vile mtu anavyokaa gharama yake inakaa hivi. Amen. Ndio maana nasema kwa kwa gharama inachukua jina la Yesu. Amen. Si kitambo. Nasema si kitambo. Amen. Kama nikasema kwa si kitambo. Amen. Gharama yako itakuwa sio chini ya shida yako imani yako iko ufukoni, chukua weka moyoni na ianze kazi kwa jina la Yesu Kristo. Hii mambo ya gharama ya shilingi 10,000 kwa mwezi, hiyo gharama ya kutoa kwa jina la Yesu. Kwa nini leo unapiga makofi kwa kiki masikio masikio? Hebu piga makofi kwa utajiri kwa jina la Yesu. Amen. Nasema unafaa uishi maisha. So Mephibosheti mahesabu yake ni mahesabu madogo. Maana yake aliko anapoishi ana nafasi ya kuwa sababu makubwa. Unajua ukiwa unapimiwa maisha unawazama tu kulingana pale ambapo ulipo. Amen. Hai. Amen. That's why unaweza tu kukodisha, uishi kukodisha au uweze kujenga wako. Kwa hiyo hata ukiwaza kujenga kujenga nani? So yaani kuna mtu mwingine uweze kuwaza. Amen. Inabidi unaachana nazo. Sasa hiyo uwezi kwa sababu ya kununua gari. Mnaka kapasiti ndio ndio.
unawazaga kulingana na uwezo na nafasi ambayo upo. Ndio maana kwambia mali nyingine waza vitu vikubwa tishashitani maisha. Waza vitu vikubwa tishia shetani maisha. Shetani akisikia kibaya atafute kijembe ya meze. Hajua ya kwamba huyo anawaza mambo makubwa na wazake mtu ndivyo anaenda kuwa kwa jina la Yesu. Ndio maana usiwaze wewe ni masikini. Waza wewe ni tajiri mkubwa. Usiwaze utakufa kesho. Waza utaishi mpaka uone vilemba. Chega na Yeshua, na tangaza com a Yomaria.
jina la Yesu Kristo. Leo nakuamrisha kwa vitu vyako, kwa maono yako, kwa ndoto zako, kwa baraka zako, chukueni mwanangu kwa jina la Yesu. Huyo ambaye anatumia mashindano ili achukue kilicho chako ameshindwa tayari, ameshindwa tayari, na kuweka kwa nafasi yako mchana wa leo. Hebu sema amina ya kurejeshwa. Siba ndio miaka yote amekuwa kikula mali ya mifugo shehe, lakini Mungu naye ni Mungu anayekumbuka. Mungu atakumbuka leo. Amen. Nasema Mungu atakumbuka leo. Amen. Anaweza akakani kana kwamba haoni, lakini atakumbuka siku moja. Amen. Na kikumbuka, rekodi yako inaanzia hapo. Amen. Hai. Na ninaona mfalme Daudi akimwambia Siba, wewe na wake zako na watoto wako mtamtumikia huyu. Amen. Mhm. Oh, nikiwete, nikiwete. Nikiwete kwetu, lakini kwangu ni wa thamani. Amen. Kwa hivyo mwe mnalima, mnatafuta chakula, mnahakisha utakuta kwake amekula. Amen. Alafu huyu naye atakuta chakula kile kile kwa ajabu. Huyu nitakuwa na kanani za mkoa. Mambo ya kukubali pia ni kukubali tu. Amen. Haijalishi unakaa vipi? Haijalishi sura yako inakaaje? Amen. Haijalishi unakaa na afya gani? Amen. Haijalishi umesoma kufika wapi? Mambo ya kukubali na kukubali tu. Amen. Unajua huyu mifosheda alikuwa kiwete. Bwana Yesu asifiwe. So ungelimpata yuko pale mezani. Siachiwa. Ungepata pale mezani alikuwa miguu mengi ya meza. So akiwa pale, akiwa pale ungejua kama ni kiwete. Amen. Ah. Amen. Maana miguu wapi? Huo uwete wako uko ndani. So ukipata meza anaongea, sasa mke wako. Anaongea. Pamoja bwana usikie kiu bwanake. Wanaweza sikuwe. So ukipata pale kwa meza hapo kuja juu ni kuzima. Oh, anaomba kupungua sediumi. Hapo kuanzia hapa kuja juu mbona ni kuzima sana? Wanaweza zikwe. Hayo kurudi chini hivi ni wete. Lakini akiwa mezani na meza ni za kifaru msizi ile meza msizi mekeka. Nataka tuelewane leo. Amen. Unaona hata meza hakuna kwako. Amen. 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 Si. Ata meza kuna. Utaika nini kwa meza? Ndio tu sani nako. Hapo sani ndio boga ndio sima. Ujua vichiki tu hapo chini. Wanake. Meza. Leo kuna vitu vya kwa meza. Amen. Yaani hapo kuna matunda. Yanafanya kwa meza. Hapo kuna jafi la juice. Na si juice moja. Kuna ya passion, kuna avocado, kuna ya mango. Kuna unazijua baba. Mambo yake. Hiyo mambo yake. Ndio maana kumbe. So, ziko wapi? Sasa hivi mtu mmoja anaweza kwa chini kweli? Sisi nafahamu meza. Bwana Yesu asifiwe. So nasikia karibuni, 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 karibuni tukale. Eh? Yo tu mesh kada kwa jina la Yesu. Yaani utakuta mahali mpogeji si kwa kukulia. Amen. Ni penye hapa nzuri. Amen. Mbona ndo nikaambia baraka hiyo mimi nakwambia, hiyo kama msanaongea, hiyo maneno. Basi ameanza kuingilia maisha yako sasa. Nitaka nikasirisha maisha yako ndio mtaka kumpe baba. Nikupeleke kwa nafasi yako. Uishi hivyo miaka yako yote. Hata mifosheri aliishi maisha magumu hayo. Lakini masaa yalipofika,
na muona analetewa maji aogee mikono kwa high table. Hawezi tembea akaenda kwa sinki ya kuosha mikono lakini analetewa hapo ndani kama yeye. Mm. Na faso hiyo wekwa anasema hata kama mlikuwa mlijui na ugeni mtanijua. Amen. Wewe lete maji ya moto. Wezake wanaenda kuosha kwa sinki yeye anaosha kwa meza. Na mfama atakuwa mwenye amesema atunzwe vizuri huyu. Nisisikie amelalamika kwa lolote. Yaani ina maana huyu kila alichosema hata akikoa watu wanaitika unasemaje? Yes. Maanake atakikani apatikani ana tatizo. Mfame atakusikia ya kwamba huyu umefosheni kuna kitu amegosewa. Ni kama ninaona kazi kwa wafanyikazi wa Daudi walikuwa wameongezewa kazi ngumu sana. Maanake na yeye anatafuta vile ambavyo atafanya makusudi ili afute wengine kazi pale. Sasa ukiwa umepewa nafasi ya kukaa na vitu vyako, hakuna vile vitu vitakuja kwako na vitoketee na kwako. Sasa amepewa hiyo nafasi, maisha yamechange, life imebadilika. Ndio nakwambia hakuna mtu aweze badilishwa maisha hapa. Amen. Nasema tena hakuna mtu aweze badilishwa maisha hapa. Amen. Anasema tabiri kwa jina la Yesu Kristo. Kabla miaka miwili kuisha, kwa mtu aliye na imani kwa nyumba hii, atakuwa na maisha tofauti na sasa kwa jina la Yesu Kristo. Huyo mtu ni kama amepatikana lakini hajaamini. Nasema kabla miaka miwili kuisha, nikupate kwa nyumba kubwa. Chini ya trailer
Shiva, anakutana na mfalme, maneno yaliyosema yanasema ya kwamba na Daudi akasema na mali
imani yote iliyokuwa ni ya mposheni rudishiwa wewe uliyekuwa wa kwanza. Yaani mimi nakataa hilo kwako kwa jina la Yesu. Kwa nini uonjeshe utamu wa maisha wa kiokisho na baadaye uanze kuishi maisha ya uchungu, maisha ya kung'ang'ana? Nakataa kwa jina la Yesu kwisha. Yale mema uliyoanza kuyasherehekea, endelea kuyasherehekea milele kwa jina la Yesu. Yale mema uliyoanza kuyashuhudia, kuna watu wanashuhudia mambo makubwa na muda kidogo mpaka anajiuliza, kwani niliposhuhudia ndio nilijimaliza? Maana niliposhuhudia ndio mambo yakaharibika. Inakuwa ni swali ndani ya moyo wake. Nimetumwa ni Bwana nikwambie leo ya kwamba kinachotatiza ni roho ya kutokukaa na vitu. Sio vitu vina uwezo wa kuja, lakini haona nguvu ya kukaa na vitu. Ndio maana vinakuja na vinaenda. Utashuhudia makao, utashuhudia makaunchao, utashuhudia nesi ya matuwani. Hautapoteza ushuhuda wako, hautamuofika kiushuhuda. Watu wa imani siwaseme amina kwa jina la Yesu Kristo. Utasema niliomba Mungu akanipa kazi na kazi tendo ya kuonekana forever. Utasema niliomba Mungu akanisaidia nikapata cheo. Naona bado ukipata kwa jina la Yesu, hautajuta kwa nini unashuhudia. Baada ya mali kurusha kwa simba, ni aibu gani ambayo tumefushida ni kwa nayo? Hata ni kama alitamani alichukule alikokuwa. Ni kama aliwaza sina hata tumichukule alikokuwa kule. Mwanangu au atamani kule maisha yale ya kwanza. Maisha ya mabaya ya kwanza mabaya hutayarudia. Tunakuta wakristo wengi leo wana backslide. Maana kila ambacho alikuwa ameanza tena kwa wokovu hakioni tena. Na sana ni kama kule kipokuwa nje, kuna afadhali kuliko huku kwa Yesu. Asijue shetani anapita na yeye. Leo natangaza faida ya wokovu. Ukaione milele. Mimi hapo naweza niambie nitoka wokovu sahihi. Hata kama ni mama yangu, hakuna hawezi. Lakini ninaona faida ya wokovu. Kitu ya kwanza, sina shaka na maisha. Amen. Kwa kama ameokoka kweli, hapo ni shaka na maisha. Na kwa na imani. Amen. Na tumaini ndani kwa Kristo. Amen. Anajua wakati wote Yesu yuko pamoja naye. Amen. Kitu ya pili, atumie nguvu zake. Hai Yesu ni nzuri. Amen. Ndio kuna atumie nguvu zake kwa Baba. Yeye atumie nguvu zake, anatumia nguvu za Kristo ndani yake. Amen. Kuna mtu hata kupigana yeye, yeye hata apigane na wewe. Yesu ndani yake anapigana na wewe. Amen. Yesu ni nzuri sana. Yaani unapata sio au nguvu zako tena. Nguvu zako za ubaluya, za ukamba, za ukipoyo umezieka kando. Amen. Nguvu za Kristo ndio zinafanya kazi ndani yako. Amen. Kwa sababu anasema kama mtu anakaa mbona ni ukamba, kwa nini tunashindwa kumwangusha? Anakaa ni ubaluya, kwa nini tunashindwa kumwangusha? Sio yeye. Sio yeye. Hai, sio yeye. Mbona akatu hivi hivi kwa nitosho? Sio yeye. Amen. Ni nguvu za Yesu zinasimamia, zinamtetea. Amen. That's why mshindana yeye lakini hamtamshinda. Amen. Wapambana lakini hawatakuweza. Amen. Maanake unaye anayekupambania. Amen. Hebu sema ananipambania. Ananipambania. Unajua ile mama maeneo napitana mengine. Amen. Ingekuwa si Mungu, ungekosa kubwa kitabu. Lakini Mungu anakupitisha akiwa anako na wewe. Amen. Unafika mahali kuna maandiko mbili anapiga makofi. Unapita na wako. Amen. Baada ya kupita ni wanasema aya na sije yule amepita. Amen. Sio ni ambaye ungesema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa mmeposhe angekuwa na wewe kupanda vitu. Ndio tulipopewa afike toka wapi tena. Amen. Kwa sababu ana wewe kupanda vitu kwa maana kitu kimekuja na mda kidogo umekatoa sababu tumebaza na kwake. Sasa angalia vile simba anasherehekea tena zuri. Anamwambia sasa ulikuwa unaniingia. Ulikuwa unanikumbisha mbaya. Anajua sasa masikio yakipata usimalizie. Amen. Pale ndio sasa. Amen. So simba alipopata nafasi alitumia vizuri sana.
Hata ni kama ninamuona anaambia watu pete gari ni debe. Nipeleke shambani kangalie Simba kama anafanya kazi nzuri. Anafikiri shambani kwa maana hapa hujalima hapa. Sasa Simba alikuwa na kuuma anasema siku moja najua tu itaisha hii. Yaisha kweli. Maana bali sote zinarudi tena kwa Simba. Mimi nakataa roho ya kupoteza. Wiki ni wiki ya kupewa roho ya kukaa na vitu. Unaweza kuwa vitu vingi lakini usivio. Mimi naomba kile unachopewa kikae kwako. Amen. Mimi nataka nikuombe leo. Roho ya kukaa na vitu. Amen. Sili muombe leo. Amen. Hata kama uliroho itakuwa cheko kwa Yesu. Amen. Hata kama familia yako ina laana kutokana na vitu. Ninakubariki kwa familia mbinguni kwa jina la Yesu. Amen. Leo nakukonekt na familia mbinguni. Amen. Wewe ungetoka kama mbele wa haleluya. Hapana. Au mtoka familia ya makamba wa kijui. Na kweli na mwingi. Na kama unzweni. Ujaza familia ya machoni. Umekaka familia ya Mungu wa Ibrahimu. Isaka na Yakobo. Amen. Anayetimiza ahadi. Hata kama imechelewa. I'm going to go to the house. Lakini shetani amewapoteza. Leo unaweza kukarudi katika nafasi yako. Katika Yesu Kristo. Sio wewe baba yangu, wewe tu baba. Naomba roho ya kukana hivi. Ninapokuombea sasa kwanza pasua anga. Ninapokuja kukuombea pasua anga na maombi. Shalaliba. Leki baba. Makatabusa. Yeah. Aliyechoka kukaa maisha yasiyo ya kina aombe. Aliyechoka kuishi maisha yasiyo yake si aombe. Naweza nyenyekea kwa Mungu vile unavyoweza wakati baba. No. Naomba tu yaanze kubadilika leo. Nipewe roho ya kukaa na vitu. Hii roho ambayo inakataa nisikae na mtu, kwa nini iendelee? Leo itoke ndani yangu. Leo itoke ndani yangu. Leo itoke ndani yangu. Saba na osha la dada. Lengelepa. Ninaona kuna akina Simba wengi sana. Wanatufuatilia kila njia kila kona. Kwa jina la Yesu. Simba akose nafasi. Simba akose nafasi. Siwaombe tu jamani Simba akose nafasi leo. Anafuatilia mpaka kazini, kwa ndoa, kwa familia, kwa biashara, anafuatilia mpaka kwa masomo. Leo Simba akose nafasi. Hey! Yuko mbele yako inakaa ni kama ina mahamani mbali. Omba maombi yaliyo na nguvu. Maombi yaliyo na serious prayer. Serious maombi ambayo ni ya kuchoka na kasirika. Maombi ambayo inaleta urejesho. Maombi inaleta urejesho. Yes. Kile ulichopoteza leo kinarudi. Omba. La ta ta ta. Shetani anayechukua vitu vya watu. Leo hii achana vitu vyako. Leo achana vitu vyako. Omba. Omba. Omba kabisa. Mwambie Mungu, mwambie baba. Nakataa hiyo roho ya kupoteza. Nakataa hiyo roho ya kupoteza. Yes! Najua naendewa hiyo mahali. Lakini natangaza wataniweza. Shalada baba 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 baba. Hey! Kuna madhabahu imechengwa mahali. Ili nipigane na mimi. Hiyo madhabahu haitaniweza. Shalada baba baba baba. Unaachiliwa kwa mtu. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Ninakuja kwa fujo sana. Ninakuja kwa nguvu sana.
shida. Leo shukatai kwa mao. Leo katai kwa mao. Uyo shida ambaye anakufuata fuata. Leo pambana naye. Pambana naye. Uyo shida ambaye hataki kuachana maisha yako. Leo shomu inukie na wewe. Kama anajua kukuinukia na wewe shomu inukie. Shimama pambana naye. Kwa maombi. Ndio ingia kwa vita vya kiroho. Mwambie hautaendelea kunipotezea mali yangu. Hakuna hautapochukua kilicho chako tena. Wewe shiba leo tunamalishana. Shiba leo tunamalishana. Umegeweka miaka mingi. Kila ninalolifanya unanifuatilia. Shiba leo wachana maisha yangu. Shiba wachana maisha yangu. Shiba wachana maisha yangu. Jamani sifuone kabisa. Shiba wachana maisha yangu. Kila ninalofanya lazima wakawingilie walipo. Mambo mengi nimeanzisha ukiharibu. Mimi nimekataa. Nimekashirika leo kwa jina la Yesu. Wakuwape watu walio kashirika. Leo tumekuja maombi ya fujo. Maombi ya fujo. Wakuwape watu walio kashirika. Shiba leo lazima tuwachane. Na ninakufukuza kwa kambi yetu. Sitakuacha hata kama kunitumikia ni huku. Toka sitakutumikia na wewe. Natafuta watu bila kunitumikia. Shiba naitafuta maisha yako. Kichini chini kisini shiri. Leo hii pambana naye. Pambana naye. Pambana naye. Pambana naye. Shiba labda nataka liunga biashara yako. Hey, pambana naye kwa jina la Yesu. Shiba usiyetaka niweze kuendelea kukaa vizuri. Leo lazima uachane na mimi. Roho ya kupoteza. Toka. Toka. Leo naitoa kwa moto. Leo naitoa kwa moto. Vitu vingi nimekuwa nikipata na vinapotea. Mambo mengi nimekuwa nikiyapokea na yanapotea. Kwa nini niwe na roho ya kupoteza milele? Roho ya kupoteza. Leo ninakukamata. Leo nimekutambua. Leo tunaachana. Ninakupiga na moto. Leo sinaamu. Wachilia maisha yangu. Mimi ni wakuendelea. Mimi ni wakufaulu. Mimi ni wakunawili. Toka. Shiba, toka, niwa, niwa inapigwa. Oba, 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 oba. Hiyo roho, hile shimama. Usiwe kuwa na chochote cha maana. Leo siondolewe, iondolewe leo. Imezuilia, usiwe na kitu cha maana. Leo inapigwa, leo inapigwa. Kwa jina la Yesu. Ewe shiba, wacha na maisha yake. Wacha na kazi yake. Wacha na maisha yake. Yote yake tanga kwa jina la Yesu. Shiba wachilia. Shiba wachilia. Shiba wachilia. Umekuwa na mapambano na yeye. Wachana ya faulu. Wachana ya gele. Kila vitu ulivyo navyo leo nimepiga. Shiba anakufuatilia. Anakukokonya. Nimekamata hiyo roho. Roho ya shiba. Roho ya shiba. Roho ya shiba. Niambie kwako. Nikuachie vitu vyako. Kwa jina la Yesu. Hakuna kubadilishiwa, hakuna kutatizika. Kwa jina la Yesu, pokea ushindi wa Bwana, pokea neema. Hiyo hiyo roho ya Bwana inaachiliwa leo. Kwa jina la Yesu, endelea kuomba. Roho ya shida, tumechoka nayo, tumechoka nayo, tumechoka nayo, oh, tumechoka nayo. Roho ya shida, leo tunaachana nayo. Kwa jina la Yesu, shida, leo tunaachana. Shida. Tunaachana. Nimekuwa nikipata mambo mazuri. Unakuja unaharibu. Unaharibu kwa madawa na uchawi. Leo tunaachana. Ongea na shiba. Ongea na shiba. Ongea na shiba. Achane na wewe. Ongea na shiba. Shiba. Shiba anaweza kuwa ni uchawi ama mashetani. Waganga wa mapepo wa shiba. Leo kwa jina la Yesu. Shiba. Wachilia watu wa Mungu. Shiba. Hauna mamlaka. Hauna nguvu. Shiba huyo shiba. Anatafuta makwenda. Pambana naye. Pambana naye. Ameharibu mambo yako. Ungefaa kuku mbali. Ameiba vitu vingi. Roho ya kupoteza. Inang'olewa. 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 Roho ya roho. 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 Roho ya kupoteza. Inoko maisha yako. Anza kumwa hiyo roho. Roho ya kupoteza. Unapoteza wateja. Unapoteza customer.
Leo ninapokea roho ya kukaa na vitu. Hata kama kuna roho ilisimamia vibaya, leo nimeifukuza na kuing'oa kwa maisha yangu kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo, kile kinachofaa kuwa kwangu hakitaondolewa kwangu. Baraka mafanikio yangu nitaendelea kuyaona kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa, mimi ni mbarikiwa. In Jesus' name. Amen. Oh, sema amina ya urejesho. Tuseme amina ya urejesho. Amen. Sema amina ya kuchukua hiyo roho. Amen. Chukua sadaka ya urejesho tu. Katika jina la Yesu. Sura kula 10. Naitaji basi kula 10. Naweza kutoka chukua.